Lishe kwa Elimu ni programu maalumu inayotolewa katika shule sita katika manispaa ya Iringa. Programu hii inawezeshwa na shirika lisilo la Kiserikali mkoani Iringa linalojulikana kama Core Africa. Hapa ni shule ya Msingi Kitwiru katika manispaa ya Iringa ambapo leo tunaangazia Lishe kwa Elimu. Watoto watapata mchana chakula ambacho ni kande katika shule hii ya Kitwiru. Tunaongea na mwalimu mkuu wa shule hii ya Msingi Kitwiru kufahamu namna ambavyo watoto katika shule hii walivyonufaika na lishe hii. Kwa majina naitwa Salome Pasco Sanga, ni mwalimu mkuu shule ya Msingi Kitwiru. Programu hii imewanufaisha watoto wangu katika vipengele tofauti tofauti. Kwanza imesaidia sana kuongeza mahudhurio ya watoto shuleni, kwa sababu watoto wana uhakika kwamba wakiwepo shuleni watasoma, watakula na wataondoka katika ule muda ambao unatakiwa. Kabla ya hapo watoto wengi walikuwa wanatoroka kwa sababu walikuwa nasikia njaa. Kwa hiyo walikuwa hawadumi shuleni kwa muda mrefu. Lakini wengine pia walikuwa wafiki kabisa shuleni wakikumbuka kwamba watakapokuwa shuleni watakaa kwa masaa mengi bila kula, kwa hiyo watasikia njaa. Lakini pia imeongeza ufaulu wa wanafunzi. Programu hii ilianza mwaka 2017. Mwaka 2017 baada ya programu hii kuanza, tulifaulisha wanafunzi wa darasa la saba kwa 80% na wanafunzi wa darasa la nne walifaulu kwa 100%. 2018 tumeweza kufaulisha darasa saba kwa 91% na kwa darasa la nne kwa 100%. Na 2019 tumeweza kufaulisha wanafunzi wa darasa saba kwa 94.5%, wakati darasa la nne wamefaulu kwa 98%. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ufaulu unapanda baada ya chakula hiki kuwepo shuleni. Jumla ya wanafunzi 1136 kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kwanza ni wanaotuwezesha ni shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kwa jina la Core Africa. Wao wanatupatia chakula kizito kwa siku tatu, kwa maana ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Lakini pia wazazi nao baada ya kuona kwamba shirika hili limejitolea kutoa chakula, na wao wakaamua kusapoti kwa siku mbili. Wao wanatoa uji kwa siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafunzi hawa wanapata chakula kwa siku zote tano za masomo wanazokuwepo hapa shule. Kwanza kabla hawajaanza kutoa, walitoa taarifa kwa uongozi wa wilaya, kwa maana ya mkurugenzi pamoja na idara ya elimu, na wakawatuma idara ya lishe manispaa kuja kukaa pamoja na walimu, kamati ya shule pamoja na wafadhili, ili kuona chakula hiki kinatolewa ni chakula cha aina gani, kitakuwa na mchanganyo upi. Kwa hiyo tulishauriana kwa pamoja, na baada ya hapo ndipo chakula kikaanza kutolewa. Sisi kama taasisi tunawashukuru sana shirika la Core Africa, wametusaidia sana na wametufanya tufanye kazi yetu kwa urahisi sana, kwa sababu wakati mwingine tunatoa masomo ya ziada. Tumekuwa huru kutoa masomo haya ya ziada kwa sababu tunaweka watoto wetu wameshiba. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada wao, lakini tunaendelea kusisitiza kwamba tunaomba waendelee kutusupport ili lengo la kutoa elimu kwa mtoto liweze kufikiwa katika kiwango kinachotakiwa. Hapa maandalizi kwa ajili ya lishe kwa Elimu. Maandalizi ya chakula ndio hufanyika hapa katika shule hii ya Kitwiru. Mimi kwa majina naitwa Teresia Charles Kalo. Asante. Na maandalizi hapa yanaendelea. Mnaandaa nini? Hapa huwa tunaandaa kande ambayo inatumika kwenye mahindi ya kukobolewa, maharage. Tukishabandika ndio tutaweka viungo vyake sasa. Ndio vitakuja mafuta, karoti pamoja na vitunguu. Maandalizi kwa muhimu kwa siku ambayo tunatumia maharage, kwa siku tunatumia kilo 66. Kilo 66. Ambayo pamoja na karoti ndio tunatumia kitunguu kilo 1 na karoti nazo kilo 1 pamoja na chumvi na mahindi. Kwa nini karoti kwenye kande?
Karoti zinasaidia watoto kuona ambapo wanapokuwa darasani, na inasaidia sana. Na kitunguu na mafuta? Kitunguu na mafuta navyo vinaleta vita. Kwa jina naitwa Adibela Amani, nasema darasa la 5B katika shule ya msingi Kibwabu. Naifurahia huduma ya chakula. Tunajipatia muda mwingi wa kusoma. Utoro mwingi umepungua. Ufaulu umekuwa mwingi sana. Watu wengi wanashindwa kutoroka, tunajipatia muda mwingi wa kusoma. Nashukuru Call Africa, tunaomba muendelee kutuletea chakula ili tuweze kujipatia muda mwingi wa kusoma. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Jovin Johnson Mturo. Nasoma katika shule ya msingi Kibwabu darasa la 7A. Chakula kimetusaidia, tunapata muda mwingi wa kusoma. Shuleni hapa saizi watu wengi wanakuja kwa wingi kwa ajili chakula, na walikopo zamani kulikuwa na utoro, saizi hakuna kwa ajili ya hii shirika. Kwa hiyo tunasema asante sana, na tunaomba Mungu awabariki, muendelee kutupatia chakula.